mimi sina haja na kazi ya waziri. Mimi niko na kazi ambayo nimepewa na wananchi wa Kikuyu, na hawa wabunge wakanipea kazi kama kiongozi wao kwa bunge la kitaifa. Na hiyo ndio kazi naomba Mwenyezi Mungu niweze kuendelea, ili tumsaidie rais alete maji Rabai, atengeneze barabara la Rabai, wananchi wa Rabai na Kenya wapate huduma ya afya kwa mambo ya mpangilio wa universal health coverage ama SHIF. Na naibu wetu wa rais mgeni ama mpya, Profesa Kithure Kindiki, na yeye nimwambie ajilete Rabai. Ajilete. Hebu nione kwa mikono wangapi anataka Kindiki atembee Rabai. Hey, rais akija akuje na Kindiki. Ati sasa hii serikali iko na rais, ni doctor. Iko na naibu wa rais. Sio mkabila. Sio mtu wa milima, ni profesa wa sheria. Si tutasonga kusonga. Muliona niliongoza mambo ya mswada wa impeachment huko bunge, na niwashukuru hao wabunge wetu sababu wote walishirikiana na sisi. Na sio sababu tulimchukia mtu binafsi. Ni sababu tuliipenda Kenya na tukapenda wa Kenya na tukapenda maendeleo wa Kenya kuliko mambo ya watu binafsi.